Thank you.
Mabe kantarabu, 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 mabe kantarabu
Baby, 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 baby
ambazo watu wamefanya kuhusu maisha yetu. Wengine wameapa kwamba kitu hiki hakitatendeka kwa sababu zao. Walikuwa na tamaa zao, na kwa sababu tamaa zao hazikutimilika walisimama. Wengine walienda wakasimama kwenye maji, wakasema fulani hatafanya hivi, fulani hatafanikiwa, fulani asambaratike. Bwana asifiwe. Nataka tufunje viapo hivyo. Tufunje viapo hivyo katika jina la Yesu tuvimwone. Tirutie wenye kuvituma. Wasipotubu viwarudie viapo wenyewe. Viapo ambavyo vinazuia kung'ara kwetu hata kimapato. Tukipata pesa haziwezi kaa. Zinafunga njia za fedha. Viapo hivyo tuvifunje. Viapo ambavyo vinafunga hata ndoa. Ndoa za ndugu zetu, za dada zetu, za watoto wetu. Viapo ambavyo wachawi walifanya. Huenda wengine walitaka kuoa lakini hawakuoa kule walikotaka, wakasema kwa sababu hiyo hilo boma halita nawili. Na kwa sababu hiyo watu wengine wanateseka kwa mambo wasiyoyajua. Watu walienda wakasimama kwenye bahari, wakasimama kwenye mito, wakagonga mawe, wakagonga, wakazungumza na miungu yao katika madhabahu yao. Mambo yakachilia mapepo, yamefunga ndoa za watu. Wengine wameuzwa bila kujua, wakatoa sacrifice na rituals zitekelezwe. Zikaachilia mapepo, zinasimama katika njia ya ndoa. Mtu akienda kupata mume anapata mume mwovu, akienda kupata mke anapata mtu ambaye atamtesa. Walipo destiny ya mtu mzima kuhusu ndoa. Nataka tuende mbele ya Bwana. Macho yake ni makali, yanachunguza na kuona, yanajua those quarters kila mahali ambapo mabaya yametekelezwa. Chochote ambacho kunaingilia ndoa zetu, ikaingilia nyumba zetu, watu wetu wala mapaji. Zisambaratike rituals, every ritual ya kinyama. Tunaenda kwa transparency. Thank you.
mfalme. You great Lord Jesus. Asante Yesu. Thank you Lord. Nataka kwenda mbele za Bwana. Nataka kumuombe Mwenyezi Mungu kwa ajili ya mazingara haya. Mazingara haya ambayo tunaomba. Tunaomba Bwana akaweze kuachilia upako wa upenyo katika mazingara haya. Ubali ambao sauti zetu zinafika mahali popote ambapo watajita majirani wa mahali hapa. Tunataka uwepo wa Mungu ushuke kwa sababu wana wa Mungu wako mahali hapa. The powers of darkness that have stood to fight the ministry, to sabotage the growth of this ministry, is the one we want to fight now. In the mighty name of Jesus, we want to call fire. As we pray, we want God to come down as he came in the days of old. Bwana asifiwe. Let his power shatter the gates, the powers of darkness, the evil altars operating in Kayole, in this environment. We want to attack those areas where the witches, the wicked, the children of the devil gather in the middle of the night, chanting evil, fasting and praying nonsense, things that are against the will of God concerning the ministry and the children of God in Kayole. Those people want to capture them wherever they are. Their shrines want them to be blown away by the fire of the Lord. Nataka ziwe shata, ziteketezwe kwa nguvu za moto wa Mungu. Twende mbele za Mungu. Nataka tutawanye meza zao, sehemu zao za kukutania, mahali walipo. Tuma mishale ya kuchanganyikiwa katika akili zao, katika mawazo yao. Tuma mishale ya kuchanganyikiwa katika makundi yao. Fire zao ziteketee, lepo zao ziteketee, ofisi zao ziteketee katika jina la Yesu. Twende mbele ya Mungu. Twende mbele ya Mungu. Shambulia katika mji, katika ardhi. Mabibi wanakutania. Hebu tawanye, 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 tawanye mafuri haya. Mafuri ya nguve chini na yafe, unye matawa yao, katika jina la Yesu. Baba tawanye akenezako, tawanye akenezako. Thank you.
Thank you.
Father, in the name of Jesus, we sanctify
Baba, let's come back to our home as we come back. Catch a catch, and let's go to our home.